Al-Shababu ni kikundi ambacho kimejikita kwenye imani na itikadi potofu. Wanatumia misingi ya dini, hasa dini ya Kiislamu, lakini nje kabisa ya misingi na imani ya dini tunavyoielewa. Chimbuko lake ni huko Mashariki ya Kati na kilikuja Afrika ya Mashariki kupitia Somalia. Wanatumia njia za kijeshi, wanatumia njia za giriba, wanatumia njia za kuwashawishi vihasa vijana, na kwa sasa hivi lengo lao kubwa sio tu Somalia lakini pia nchi zote ambazo zinaisaidia Somalia, hasa Kenya ambayo ni jirani ya Somalia. Kitu cha kwanza wanachokipa umbele zaidi ni kufanikisha malengo yao pale Somalia kwa kupata vijana kutoka nchi za Afrika ya Mashariki ambao watawasaidia katika jukumu hilo. Na wanawatumia hawa vijana ili watekeleze malengo yao katika kupigana pale Somalia, lakini sasa wanapigana pia nchi jirani ya Kenya, kwa sababu Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo ziko katika umoja wa nchi za Kiafrika zilizopeleka majeshi kule Somalia kupambana na kikundi hiki cha Al-Shabaab. Na mara nyingi vijana wanakuwa hawajapata mwelekeo unaostahili kuwapeleka katika maisha. Kwa hivyo wakiwapata vijana wa aina hiyo, inakuwa ni rahisi wao kuwalisha mawazo mapya na kuwalimbikiza katika mwelekeo wa kikundi hiki. Na mara nyingi wanatoa vishawishi vya aina mbalimbali. Ni kwamba wanajua vijana pamoja na kuwa labda hawana ajira, lakini hawajawa na mwelekeo na msisimko na uzalendo wa kutosha. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua za tahadhari.